msingi wa kwanza mkubwa ushike huu, msingi wa kwanza mkubwa wa kuutambua Uislamu sahihi, Uislamu wa haki wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni al-istinadu ila al-wahyain fi jami' ahkamihi, ni Uislamu ambao unategemea mafundisho ya wahi katika ahkamu zake zote. Uislamu uliojengwa juu ya mafundisho ya wahi, kitabullah wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ahlu sunna wal jamaa wanapoyazungumza haya wanafungamanisha ufahamu wa wema waliotangulia juu ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi ahlu sunna nafahamu al-Quran kama fahimahu as-salafu salih, wanafahamu sunna wa nutabbiquha kama fahimaha wa tabbaqaha as-salafu salih. Ahlu sunna wal jamaa wanaifahamu Quran na wanaifanyia kazi Quran kama walivyofahamu salafu salih. Ahlu sunna wal jamaa wanaifahamu sunna na wanaifanyia kazi sunna kama walivyoifahamu sunna as-salafu salih na kuifanyia kazi.